Rais Uhuru Kenyatta, nimekusikia juzi ukisema ati watu watajua wewe ni rais. Do you know you have only 9 days to go home? Siku 9 imebaki unaenda nyumbani ndugu yangu, unatisha nani? Nani hajui wewe ni rais wa Kenya kwa miaka 9 iliyopita? Wewe jipande polepole, wachana na IBC ifanye kazi yake. Tarehe 9 ufunge virago uende Gatundu, tukipeleka mzee wa kitendawili Bondo. Tarehe 9 mwezi wa 8. Nini mmejipanga? Mmejipanga kabisa. So mmesikia ule mtu anashindana na yeye? Si toroka debate. Si ndio yule ameanza tena lugumba lugumba, ako na shida na IBC. Mara anasema ako na shida na sijui ijapokati. Mara anasema ako na shida na register. Hii mambo ya kuingilia mambo ya uchaguzi, ya kuingilia IBC, ya kutuma kibicho kujaribu kusukuma ma assistant chief na ma chief ili waharibu kura, sisi tunawaambia you must stop this. Mutazame yale yanafanyika Amerika. Wale walijaribu kuhujumu demokrasia ya Amerika tarehe 6 Januari 2021, sasa wako kwa tabu, wanajibu maswali. Mimi nawaomba Wakenya wote, all Kenyans should not accept to be provoked. Nawaomba jameni, musikubali hawa watu watusukume ati tufike mahali Wakenya wanakosana. Hawa ni watu tumewamalizia, na mambo yao itamalizika tarehe 9 mwezi wa 8 pale kwa debe. Mimi na hakika kwamba nikiwa gavana wa Busia tutarekebisha uchumi kuambatana na ile ambayo inafanyika Nairobi. Na rais Mheshimiwa William Ruto akiwa rais, na mimi hapa chini Sakwa, tutashikana vizuri. Kwa hivyo nawaomba tumshikilie, tumuingize Ikulu ili akuwe rais yetu. Mtasimama na William Samoei Ruto? Mtasimama na William Samoei Ruto? Tutasimama na wao tarehe 9 mwezi wa 8. Wangapi?